Yeye amekuwa siasa miaka 30. Mjumbe, waziri, waziri mkuu. Sasa, jamani. Unajua kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu mchoyo na mwenye hana. Unajuaje? Mimi ni mtu nimeenda Sunday school. Wacha kurandaranda hapa na pale kutangatanga ati wewe unasema mimi ndiye nitakuwa rais mwaka 2022. Mambo ya uchaguzi inamalizika. Hakuna haja ya kuzunguka Kenya hii na kuzunguka dunia hii kutembeza propaganda na porojo na fitina. Si Wakenya ndio wanachagua rais yao? Alafu unabwaga pesa hapa. Hapa unabwaga pesa hapa. Mshahara yako tunajua. Alafu unasema unafanya atitufanye left audit. Hata huo mtu anaenda anatembea anabeba pesa kwa gunia. Wale ambao wameiba ili wanajulikana. Mimi nauliza. Kwani ile nyumba ile amejenga ya 1 billion. Kama ile 1 billion ungeweka kwa gunia haingeja. Tumesema vile vile hatutaki mtu kila siku kubweka juu ya mambo ya 2022.